anaitwa Kipepeo mwenyewe atawaambia. Asante sana. Kandui oe! Vijana hai! Wamama mwa! Na wazeje? Mimi nimetoka hapa ti jirani. Wale wanajibusia vizuri. Na nimekuja hapa kwa sababu nasikia njaa. Nilisikia hapa Bungoma muko na chakula, hamuna shida, mafuta bei iko chini, nyumba hata mlipi landlord. Hiyo ni ukweli? Munasikia njaa vile sisi tunasikia njaa? Maisha imekuwa ngumu vile maisha ya Busia imekuwa ngumu? Watoto wameenda shule wote kwa sababu muna karo ya shule? Kwa hivyo nimekuja kulia na nyinyi kwa sababu tuko na mtetezi wa wanyonge, tuko na mtu ambaye anaweza kutukombolea inchi. Badili ya Ruto na Gachagua kusaidia wananchi ili tuweze kuishi vizuri, wameenda kungangana kuchapana na majudges. Kwanza huyu Gachagua nitamnunulia sindiria. Nimnunulie bra, sijui anavaa size 38. Avae aenda achapane na Esther Maina. Si amesema nataka kuchapana na Justice Esther Maina. Ambia Gachagua, shame on you. Leave the empowered girls alone. Ajaribu na ajaribu huko Busia atashanga. Atakimbia mpaka atashanga. Tunataka watu wa kutetea wananchi, sio kwenda kudiscourage. The judges are doing their job. Mimi nasema wawachwe wafanye kazi yao. Otherwise, hapa mimi ni